Mimi ndiye chairman wa watu wa 7 community hapa Mandera, na saa hii tuko hapa tuna address vitu kadhaa ambavyo imeweza kutu affect ya kwamba running across from security all the way mpaka ambayo ime affect mpaka transport. Kwa hivyo tuko hapa na tunaomba serikali iingililie kati na iweze kusaidia mambo especially ya transport hapa Mandera. Bwana County Commissioner, the Governor and the entire county government including the national government, tunaomba ya kwamba tuingililie kati kwa hii mambo ya security, na ndio watu pia waweze kusafiri. Kwa saa hii vile tunaongea tunasema ya kwamba kuna watu hapo wameshindwa kusafiri kabisa. Kwa hivyo tungeomba ya kwamba barabara zifunguliwe zote na tuweze kusafiri. Tumepeleka watoto wetu kule down Kenya na shule karibu kufungwa. 2 weeks to time shule itakuwa inafungwa. Tutakuwa tuchukue watoto wetu tuweze kukaa na wao nyumbani. Hakuna vile tunaweza kusafiri. So tunaomba kama wale locals wa hapa wako na uhuru wa kutembea, tunaomba hata sisi tupate nafasi ile njia ya kwenda Moyale iweze kufunguliwa, tupatiwe nafasi ya kusafiri kutoka hapa kuelekea Nairobi. Na pia tunaomba hao mandugu zetu maagents wa ndege, kila mtu ana uwezo wa kupanda ndege. Kwa hivyo tunaomba hata washuke tu kidogo warudi nyuma, sababu from 15,000 to 25 hiyo sio logic, iwezekani kwa mara moja na si wote tuko na uwezo. Kwa hivyo tunaomba hii jambo itatuliwe kwa haraka. Less than 2 weeks tuwe tumepata nafasi ya vile tunaweza kusafiri kuelekea nyumbani. Kwa hivyo tunaomba sana kwa county commissioner wetu hiyo mambo waweze kuingilia, pia na wakubwa wengine, pia hata na ma MPs waweze kuingilia, na governor wetu pia tunamuomba aweze kujua hapa ni nyumbani kwetu na tulipiga kura hapa. Sisi vile tulikuja huku few cartels of privatized transport hadi sasa Wagulale cannot move from here to Moyale, which we used to connect to Nairobi. Tafadhali ingilia kati mambo ya ndege ambayo imekuwa 30,000 or 25,000. Na pia hiyo 30,000 is not an assurance because unaweza ilipa na pesa yako irudishwe. Mr. Ruto, Dr. Ruto na kuheshimu sana. Angalia mambo ya barabara, sio tu security peke yake kwa sababu hatuna barabara. Ramu hadi Mandera hakuna lami. Banisa ama Wargadudu mpaka Moyale hakuna lami. Tafadhali huyu angalia hii maneno na utusaidie. Walimu wanakufa kwa misitu huko, hawana hata nyumba za kuishi, hawana chakula. Sasa wakati tuko hapa tukiwa ati tunategwa, tutajua sisi ni akina nani. Tena kama tuko nchi yetu ya Kenya, katika Kenya katiba inaruhusu mtu akae mahali popote Kenya akiwa yeye ni mwananchi wa Kenya, na hawe anakaa mahali popote akiwa anajisikia ako nyumbani. Sisi ni wananchi wa Kenya, na hapa tumekuja Mandera, ni nchi yetu tunajenga, sio kubomoa. Tumekuja kubomoa, na kodi yetu tunatoa kama wananchi wa Saredo. Na venye hata saa hii Bwana Ruto unasema ya kwamba kila mtu atoe kodi, hata sisi tunatoa. Na hii kodi yetu kama tunatoa, na sisi turudishiwe mkono ya shukrani ya kupatiwa security wakati unataka kwenda nyumbani tuna transfer of tower. Tena hii kitu kingine tunakuja ati upande ya ndege. Unasikia kutoka hapa Mandera kuenda Nairobi ni 25,000. Ukitoka Nairobi uende Turukana na Diobari ni 7,000. Kwani hapa ni kisima ya pesa? Tunapata hapo yetu iangaliwe. Sio wakati ati ikifika mnakadamisha watu. Hizi wote hata wenye wanakaa hii Mandera, wenye ni waishi wa kaunti hii ya Mandera, hata wanalalamika kwa hii nauli, sababu hii nauli iko juu sana. Hakuna mtu wenye anaweza kumudu hii maneno. Kwa hivyo hata nyinyi wanasiasa wa hapa tunawaambia muingilie kati hii maneno ndio mtatue hii shida. Nimekuja kutafuta, niliacha familia nyumbani. Bwana William Samoei Ruto kama rais wetu, njia yetu kutoka Mandera hadi Nairobi imetekwa nyara. Security imekuwa mbaya, hakuna vile tunaweza safiri kwenda kuona familia zetu. Na wao watu ambao wenye hii kaunti ya Mandera wazaliwa hapa nao wanatembea wako huru, hawana ugumu. Sisi tuna ugumu. Na ile safe mean ambayo inaweza kutumika kuenda Nairobi ni ndege. Nayo ndege imekuwa ni 25,000 ambayo mwananchi wa kawaida kama mimi siwezi afford, kwa sababu mapato yangu yenyewe hata kwa mwezi haifiki 10,000. Tafadhali na kwamba Bwana William Samoei Ruto ingililia haya mambo ya transport na security. Mandera kwa ajili ya kazi. Katika kazi ambayo tunafanya sisi ni mafundi wa kujenga manyumba katika
mji wa Mandera. Tunafinywa sana, hata upande wa kila kitu tunapakuliwa. Kwa hivyo mimi nimeomba, imefika wakati sasa wa sisi kuondoka kwenda nyumbani. Lakini sasa unakuta transport hakuna, magari zimefungwa, njia zimefungwa, hakuna vile tunaweza ondoka kwenda nyumbani. Lakini unakuta katika sehemu nyingine inafanyika kuwa sawa sawa. Mimi naomba Mheshimiwa Rais mpendwa ambaye ni William Samoei Ruto pamoja na serikali yako yote, angalia Mandera. Mandera sasa sisi watu wa Down Kenya tunachomwa moto kwa sababu hakuna kazi tunaweza fanya, mawe imesimamishwa, mafundi sisi hatufanyi kazi, hata wamama wa kufua wako na shida, kila kazi yote imesimama. Hakuna chakula ambacho sisi tunaweza kula. Kwa hivyo tunaomba kama ndege za Mandera zimekataliwa sisi kwenda, tunaomba serikali ya Kenya ikatuletee ndege hata kwa bei ambayo serikali yenyewe itasema. Sisi tunaomba ya kwamba mtuletee ndege nao, kama sio hivyo sisi tuko tayari kuweza kuandamana. Lazima security yetu ya Kenya ifanye kazi. Kwa hivyo Mr. Kindiki, umesikia hayo maneno na utayatekeleza kwa zaidi ya masaa 22. Tunakuomba sana Mr. Kindiki pamoja na serikali yako. Tafadhali Mheshimiwa Rais wetu mpendwa William Ruto, tunaomba na serikali yako ukaweze kutekeleza hayo. Asanteni sana.